Tupo na mkurugenzi wa wanachama, mashabiki pamoja na masoko kwa ujumla, Ibrahim. Yes. Mambo vipi? Salama kabisa. Karibu sana Crown Media. Asante sana. Bwana umependeza sana. A kawaida, ujenzoe. Au na upo kwenye Young Z? Hapana, mimi najua kama mkurugenzi. Ndiyo. Nabaki kuangalia matawi yote ikiwemo Young Z. Ni kweli. Pengine moja kati ya vitu ambavyo ningependa kukuuliza, nilikuwa nafuatilia kipindi cha Crown Sports, na moja kati ya swali ambalo uliulizwa ni kwamba katika uongozi wako ulikuta kuna 50% pekee ya uendeshaji kuhakikisha kwamba wanachama wanajisajili na maendeleo kwa ajili ya club. Kwa kitu ambacho umekifanya, 100% sio kitu kidogo, na pengine wangekuwa pengine asingekifanya hiki. Tungependa kufahamu ilikuwa safari ya muda gani na changamoto gani umezipitia mpaka kufanikisha hiki ambacho sasa hivi wanaanga wanatembea mbele wakijisifu kwamba wao ni wanachama halali wenye kadi za club. Kwanza kabisa, ukiziweka asilimia, sio kwamba nilikuta 50%, ni kwamba ukitazama tulipo na nilipokuta, unagawa inakuwa ni 50, yani ni 50% ya kile ambacho, yani 100% ya kile nilichokikuta. Kwa mfano, nilikuta wanachama 40,000 au 50,000, sasa hivi na wanachama 100,000, division yake ndio inasimama hapo. Lakini cha pili, kazi yoyote lazima iwe na changamoto. Toka tulivyokubali kujoin Young Africans, kuja kuwatumikia wanachama na wapenzi wa Young Africans, tayari tujua changamoto zitakuwepo. Kwa challenges ni namna ya kuweza kutafuta mbinu za kuzovercome. Kuzovercome ni kuwafikia wanachama, kuweka awareness kubwa ya kutosha, kuhakikisha wanakuwa na uelewa wa klabu yao, umuhimu wa ulipaji wa hiyo ada, transformation kwa jumla, kwa sababu yote hayo unayoona yanaendelea mpaka sisi tunakuja Young Africans, na mambo ya ulipaji ada, usajili wa wanachama, kuna kurugenzi mbalimbali ndani ya klabu ya Young Africans, na mfumo mzima wa uendeshaji, yote yamesababishwa na transformation. Kwa hiyo cha kwanza, wanachama walikuwa wanapaswa kuifahamu transformation. Ndio matunda ya hii. Mpaka unachokiona kikosi bora cha leo kilichopo Young Africans hichi, ambacho pengine ni kikosi bora zaidi Afrika kwa sasa, kikosi hichi kinaonekana ni kwa sababu ya mfumo wa transformation. Kwa ukija kwenye upande wa wanachama, sasa ilikuwa ni jukumu letu Januari 15 mpaka Julai 31, ilikuwa ni sehemu yetu litosha sisi kuweza kufikia hichi ambacho tunakueleza, lakini bado tuna kama 60% mpaka 70% ya kile ambacho tunatamani kifanyike. Bado tunahitaji kuwafikia wanachama wengi zaidi. Na wanachama wengi zaidi tumetengeneza mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Muda mfupi ndo kama ile uliona, baada ya kupata ubingwa tuliwapelekea makombe, tukaanza kuwapata, kuwasajili na wao kuweka historia ndani ya maisha yao. Sasa hili ndo fans engagement. Yaani unamfanya mwanachama anajiona ni sehemu halisi. Nilifika sehemu moja, Pablo, inaitwa Mlimba. Mbali kidogo Ifakara, unakwenda ndani kama kilomita 300 pia. Baada ya kufika Ifakara mjini, nikutana na mtu ana zaidi ya miaka 70 ya kuzaliwa. Aliwahi kuwa ni shabiki wa Yanga na akisikiliza Yanga, akabahatika kulishika kombe na kujisajili kwa mara ya kwanza. Unaweza kaiona ni namna gani feelings ambayo aliipata juu ya hiyo. Lakini pia tumekuwa nyuma wakati transformation inaanza na usajili wa wanachama, tulikuwa tumelisahau eneo la misimu ya mavuno. Mwanzoni watu walikuwa wanajisajili walikuwa hajaanza kulipa ada. Last season wakaanza kulipa ada. Ukaona mpaka AGM tulikuwa tuko chini kimakusanya. Tulikuwa nafikiri tuna 650 milioni 650. Sasa hizo ukienda ukaona namna gani ambavyo tunakwenda, mwezi uliokwisha, apart from Karagwe kule Bukoba ambako tulikuwa na mechi, kulikuwa kuna timu ile ya usajili ilikuwa kwenye sehemu ya mavuno Morogoro pamoja na Bariadi Simiyu. Lakini timu nyingine ilikuwa Lindi na Mtwara kwa sababu kulikuwa kuna ufuta. Lakini tazama, mkoa wa Lindi na Mtwara pia bado kuna wanayanga wengi ambao watakuwa kwenye korosho, watategemea tena kuvuna korosho, itabidi tena tuwarudie. Kwa hiyo tuna strategy maalum kwa ajili ya kuhakikisha wale wanayanga ambao muda mwingi baada ya mwaka kupinduka wanakuwa mashambani, tunawapata na kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kusupport klabu yao kwa vitendo. Wale ambao walikuwa wanachama tayari wanalipa ada zao kwa sababu ndio muda wanakuwa wametoka kupata fedha kutokana na mazao na ile biashara wanayoifanya. Wale ambao walikuwa bado sio wanachama tunawafikia na kuwarasimisha rasmi kwa sababu tunasemekana tuna wanashabiki wengi. Mfumo huu umekuwa ni rafiki zaidi na kuturuhusu, lakini hiyo ni kupitia washirika wetu wanaitwa Killinet. Lakini pia mabenki nayo tunaanza nayo activation. Tuna benki ya CRDB, NBC na NMB. Bahati nzuri mimi nimekuwa benki kwa miaka 13 iliyopita, naelewa nini. Kwa hiyo tumekuwa tukihakikisha kwamba tunakaa nao pamoja, na kuanzia mwezi huu wa 5, nafikiri leo tarehe 3, kuanzia tarehe 5 wataanza sasa kufanya activation wao kama wao pia kuweza kuwafikia hawa wanachama wetu ambao walishajisajili kupitia mifumo yao, lakini wanataraji pia kuendelea kuwafungulia akaunti zao, kwa sababu wao watakachofanya watapata pia manufaa mengi. Wataweza kufanya cross selling. Unaweza kaenda kumsajili mtu akawa mwanachama kupitia Yanga, akaunti yake akakupa deposit,
akaweza kuwekeza na wewe, anaweza ukauza bidhaa nyingine kama anaweza akakopa kwako, anaweza sikope, anaweza akakata bima kutoka kwa benki yako, kwa hiyo inakuwa ina manufaa mengi zaidi. Lakini na wanachama nao wameendelea kunufaika. Ukitazama ndani ya miezi sita tumehakikisha kwamba tumeanza kuwajali kuongeza thamani kwenye kadi yao. Utaweza kuona saizi ukiwa mwanachama wa Young Africans mkishafika 100, juzi wakati tunazindua bidhaa za klabu walikuwa wanapewa kipaumbele cha kupata bei nafuu 32,000, lakini wengine wangeuziwa kwa 45,000. Bado eneo la afya, leo ukiwa mwanachama wa Young Africans ukiwa na kadi ya Young Africans ya kawaida ile ya Kilinet, ukienda hospitali yote ya Aga Khan unapunguzwa la 15%. Ndio thamani ambazo unazihitaji, kwamba sio tu unachangia klabu yako, unanufaika vipi. Bado ukienda benki unakatiwa bima ya maisha. Leo mwanachama wa Young Africans alijisajili kupitia benki, akifariki dunia leo familia yake, kima cha chini ninachopata ni milioni 2,500,000. Eh bwana. Yes. Na hizo ndio elimu ambazo benki sasa tunawaomba waweze kuzisogeza kuweza kuwafikia wanachama waweze kuzielewa. Lakini pia siku moja unatamani kuona mashabiki wanaingia pale uwanjani wakikata tiketi kupitia kadi yao ya wanachama. Kadi yetu ya wanachama iko na mfumo wa N-card. Yaani tuseme wale 60 wote wale. Exactly, na ndio matamanio yetu mengi, na tutakuja na kitu kingine. Uzuri sisi unajua sisi Young Africans tumepata bahati ya kuwa na kiongozi mwenye maono ya vijana. Kwa hiyo vijana pia wanakuwa na mawazo chanya, na pia tunahitaji kuacha legacy nzuri kwa kile ambacho tumeaminiwa kukifanya. Ninachokuhakikishia, ipo siku pale taifa watasimama watu, sababu idadi yetu ya wanachama saizi ni viwanja viwili vya taifa vinaelekea. Sasa kama unaweza kuona viwanja viwili, maana siku tutajaza taifa hiyo unaohitaji wewe kwa Mkapa, lakini tutajaza na Arusha ambayo bado inajengwa. Lakini na Uhuru pia. Sasa mifumo yote hii tutakuwa tunai develop na kuweza kuizingatia na kuiboresha kadri tunavyokwenda mbele, kwa sababu wanavyozidi kuongezeka wanachama pia lazima idara pia itakuwa inatanuka. Lazima pia tutahitaji kuboresha maeneo fulani fulani ya kuweza kuwahudumia. Lazima sasa hivi Young Africans tuna call center kwa ajili ya ku receive calls na kuweza kupokea complaints, kwa sababu mtu anaweza akawa amelipa kwa mfano, kafanya malipo yake lakini hajapata message jarudi. Kwa sababu sio mara zote, hii ni mambo ya teknolojia. Sangia teknolojia inakuwa iko sawa, sangine inakuwa iko sahihi. Sasa ni wakati gani watapiga wapi, watapatiwa huduma wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni lazima tuendelea kuviboresha, kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo bora na wale watu ambao wanachangia klabu yao kuona uthamani wa kuichangia klabu yao. Lakini pia mwanzo kipindi unapewa ili jukumu walisema bwana huyu kijana hawezi, wanachama wengi wengine wameenda umri sana, hawezi kufika vijijini. You keep proving kwamba inawezekana na pengine ni zaidi ya hapa. Binafsi unajisikiaje, na katika group lako wewe kama kiongozi wao unahitaji labda msaada wote? Maana tumesikia kwamba Haji Manara anatafutiwa sehemu, na wengi wakitaja kwamba pengine huenda akaeko huko kwenye masoko kwa wanachama kuhakikisha kwamba anahimiza watu wajisajili. Sisi kama idara tunafanya kazi zetu kwa utaratibu, na kama nilivyokueleza kama tunafikia wanachama wetu vizuri na huduma zinakwenda vizuri. Hayo mengine sasa ya namna gani inakuwa, unajua unasema wakati nakuja walisema, sasa wakati wanasema as a professional kiletwa hapo maletwa kama professional kuhudumia wanachama kama mkurugenzi. Kwa hiyo watu wetu watasema in a positive way au in a negative way. Watakosema in a positive unachukua unazidi kusonga mbele kama sema ya kukutia moyo, atakayosema ni negative unayachukua, kama ni mapungufu kweli unafanyia kazi liweze kufika. Kwa hiyo hapo unavyoniona, kwa experience yangu mimi nimekuwa mkurugenzi kwa miaka 9 mfululizo kwenye taasisi ya fedha, ambapo nilikuwa nasimamia watu wengi pia zaidi. Kwa hiyo na uzoefu wa usimamizi wa kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda na mambo na results zinapatikana. Hayo mengine sasa ni ya kiuongozi na kiutawala, ambayo mimi kama professional pia sitakiwa kuyasemea. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.